Father, in the name of Jesus. Yes. And again, we are gathered on the mountain of the Lord to confess all together. Father in heaven. Receive all the praise. Tonight we are gathered here, O God, that you may do unto us what the Father should do unto our Son. We are gathered unto this mountain. Oh, to confess that you are our God. You are our God. And nothing can separate us from your love. It is not money. It is not riches. It is not the wealth of this world. It is not intimidation. It is not mockery. Nothing can separate us from the love of God. Yes. Be thou glorified for what you are able to do. In the name of Jesus. Amen. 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 Praise the name of the living God. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. I hear in my spirit. Sikia katika roho yangu. We are international. Sisi ni kimataifa. Amen. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. There are times when the devil thinks he has fixed you. Kuna wakati shetani akidhani amekumaliza. When in real sense. Kwa halisi. He has forgotten the revelation behind. Amesahau ufunuo uko nyuma yako. When the word of God says. Neno la Mungu likisema. All things work together for good. Vitu vyote ufanya kwa wema. Somebody is yet to get me. Mtu ako karibu kunipata. There are times when the devil fixes you. Kuna wakati shetani kuweka mahali. And he knows. Anajua. With this. Kwa hii hali. The objective is to take his glory. Kusudi lake ni kuondoa utukufu wake. But at the end of the day he realizes. Lakini mwisho wa siku anatambua. God allowed him. Mungu alimruhusu. To demonstrate the grace of God. Kudhihirisha utukufu wa neema ya Mungu. Amen. I bless God for Judah Iscariote. Nabariki Mungu kwa ajili ya Judah. Because he facilitated the will of God. Maana alitimiza mapenzi ya Mungu. By taking Jesus on the cross. Kwa kumpeleka Yesu msalabani. I repeat it again. Yes. Tena. There are times the devil fixes you. Kuna wakati shetani kusukuma mahali. His intention. Kusudi lake. Is to take your glory. Ni kuondoa utukufu wako. But at the end of the day. Lakini mwisho wa siku. He realizes. Anatambua. He was only fertilizing the will of God. Alikuwa tu anafanya mapenzi ya Mungu. I begin it right from the onset of time. Nilianza mwanzo ya wakati. In the land of Egypt. Katika inchi ya Misri. This guy is born. Huyo mtu aliwa. I remember. Nakumbuka. When the Lord heard the cry of his children. Bwana aliposikia kilio cha watoto wake. Tell your neighbor. Ambie jirani yako jirani. God must hear. Mungu lazima asikie. There are times. Kuna wakati. When it is no longer individual. Ambayo sio kibinafsi. This one. Hii. It is not about a sub-county. Sio kuhusu sub-county plan. This one. He. It is not about a community. Sio kitu ya jamii. This one. He. It's about a whole nation. Ni taifa nzima. God can hear when the nation cries. Mungu anasikia taifa likilia. And the Bible says. Na maandiko nasema. When he heard the cry of the children of Israel. Aliposikia kilio cha wana wa Israeli. From heaven. Kutoka mbinguni. He came down. Alishuka with a plan. Na mpango fulani. And I repeat it again. Narudia tena. You are a plan of God. Wewe ni mpango wa Mungu. I am a plan of God. Mimi ni mpango wa Mungu. The life I'm living is not my life. Maisha naishi sio maisha yangu. He devised a plan. Alipanga mpango. Through Moses. Kupitia Musa. As a sword of deliverance. Kama upanga wa ukombozi. In the nation of Israel. Kwa taifa la Israeli. They were better
better men than Moses. Kulikuwa na watu bora kuliko Musa. But God chose to use Moses. Lakini Mungu akaamua kutumia Musa. The plan of God began. Ili mpango wa Mungu uanze. The Bible says. Maandiki nasema. Pharaoh wanted to kill Moses. Alitaka kumuua Musa. Of course he killed a lot of children. Hata hivyo akaua watoto wengi. Because he was targeting the deliverer. Maana alikuwa anafikiria yule whom he didn't know. Yule ambaye hakumtambua. He was targeting a deliverer. Alikuwa analenga huyo mkombozi. He never wanted someone to take over Israel. Hakutaka mtu yote atawale Israeli. But listen to what happened. Lakini sikiza kile kilifanyika. God still protected Moses. Mungu bado anamwekea ulinzi Musa. I pray for you in the name of Jesus. Na kuombea kwa jina la Yesu. The agendas of the enemy. Makusudi ya adui. Against your life. Kinyume cha maisha yako. Shall not prosper. Haitafanikiwa. The agendas of the enemy. Makusudio ya adui. Concerning your ministry. Kuhusu huduma yako. Concerning the land of Kenya. Kuhusu taifa la Kenya. Shall not prosper. Haitafanikiwa. I repeat it again. Nairudia tena. In the fear of the Holy God. Kwa hofu ya Roho Mtakatifu. The agendas of the enemy. Makusudio ya adui. Concerning the will. Kuhusu mapenzi ya Mungu. The land of Kenya. Ardhi ya Kenya. Over the body of Christ in Kenya. Kupitia mwili wa Kristo Kenya. Shall not prosper. Haitafanikiwa. While the Pharaoh had killed all the children. Farao akiwa ameua watoto wote. He noticed at the end of the day. Akatambua mwisho wa siku. He was the one raising. Alikuwa yeye anamuinua. The one he wanted to kill. Yule alikuwa amekusudia kumuua. Tell your neighbor, neighbor. Ambia jirani jirani. Do not joke with God. Usichezee Mungu. He can cause Pharaoh. Anaweza sababisha Farao. Participate in your development. Ausike kwa kukua kwako. When the original agenda was to destroy you. Kama mpango halisi ilikuwa kumangamiza. And I repeat it again. Na nairudia tena. And the devil lost it. Shetani akaipoteza. I hear in my spirit tonight. Nasikia kwa roho yangu. Even in this. Hata kwa hili. The devil is losing it. Shetani anapoteza. The devil is losing it. Shetani anapoteza. Maybe somebody's got my revelation. Pengine mtu apokee ufunuo huu. Let me repeat it again. Wacha nirudie tena. I remember at the time. Nakumbuka wakati fulani. When Jesus is born. Yesu amezaliwa. Jesus is born. Yesu amezaliwa. The yesterday repeats itself. Jana inajirudia. This time it's not about Pharaoh. Hii sio wakati wa Farao. But it is Herod. Ni wakati wa Herode. Exactly as it had happened. Pale mradi imefanyika. He devises some systems to kill the boy Jesus. Akapanga mtindo fulani ya kumuua mtoto Yesu. And by the time he thought he had killed Jesus. Na wakati anafikiria amemuua. After killing every child. Baada ya kuua kila mtoto. He noticed. Anatambua. The man Jesus. Huyu mwanamume Yesu. Was no longer in Jerusalem. Hakuwa Jerusalemu kamwe. In Africa. Hako Afrika. Was in Egypt. Alikuwa Misri. Together with us. Pamoja na sisi. Where he had been rejected as a shadow. Pale alikataliwa. He has come in reality. Anakuja kwa uhalisi. The functionality of God will function. Utendaji kazi wa Mungu kafanya kazi. The agendas of God will function. Makusudi ya Mungu yatatekelezwa. You may limit for some time. Unaweza wekewa mipaka kwa muda. But you will be nowhere tomorrow. Lakini kesho hautakuwa mahali. Hitler limited it. Hitler aliwekea mipaka. The church was in the chaos. Kanisa lilikuwa kwenye mapango. The church was in fear. Kanisa lilikuwa kwenye uoga. Today the church is on the ground. Leo kanisa kwenye ardhi. Because the devil lost it. Maana shetani alipoteza. I want to repeat it again. Nataka nirudie tena. And this is bold in the Holy Spirit. Ya kwamba imezalika kwa Roho Mtakatifu. By the time they thought they had killed Jesus. Wakati walidhani wamemuua Yesu. Sound it louder to your neighbor. Hebu mpaza sauti kwa jirani yako. Tell your neighbor, neighbor. Naambie jirani. Whatever the devil is doing. Chochote shetani anafanya. It is collaterals. Niyo tu. There might be shackles on my hands. Inaweza kuwa ni pingu kwa mikono yangu. But that does not mean I'm consumed. Yes. Tell your neighbor, give the time some time. Give the time some time. God is yet to manifest himself. God is yet to manifest. The agenda of God. Makusudi ya Mungu. Let me sound it clear. Waje nilete kwa uwazi. By the time they were killing children in Egypt. Wakati walikuwa wanaua watoto Misri. Something happened. Kitu kilifanyika. Upon the women. Juu ya wanawake. Of the nation God loves. Taifa ambalo Mungu analipenda. Something happened. Kitu kinafanyika. They are called the Hebrew women. Wanaitwa wanawake wa Kiebrania. When God and
understood the agenda of the devil. Mungu alipoelewa makusudi ya adui. He came up with a plan. Akakuja na mpango. And he released unique amount of grace. Na kawachilia neema ya kipekee. Upon the Hebrew women. Juu ya wanawake wa Kibrania. This one was not for every woman. Hii haikuwa ya kila mwanamke. It was specifically for the nation of Israel. Ilikuwa haswa kwa taifa la Israeli. Let me repeat it again. Wacha nirudie tena. Not every woman qualifies. Sio kila mwanamke alistahili. Only Hebrew women qualify. Wanawake wa Kibrania ndio walihitimu peke yao. The grace to give birth without midwives. Neema ya kujifungua bila wanawake wa kunga. So they went back with the report. Wakarudi na ripoti. They told the king. Wakaambia mfalme. We are sorry. Tusame. Every other woman. Kila mwanamke. We find them on the ground. Nampata chini. We take them through the process. Nawapitisha kwa hatua. But these ones. Lakini hawa. By the name of the Hebrews. Kwa jina la Waibrania. We find them nursing their own children. Nawapata wakinyonyesha tayari watoto wao. We find them nursing their own children. Nawapata wakinyonyesha watoto wao. God supply you with the grace for independence. Mungu akushangaze na neema ya uhuru. Grace for independence. Neema ya uhuru. Grace for independence. Neema ya uhuru. We are thriving in this season. Tunatembea kwa madhira haya. Because there is grace for independence. Maana kuna neema ya uhuru. I repeat it again. Nairudia tena. I remember. Nakumbuka. Jesus the Christ of God. Yesu mwana wa Mungu. He is launching his ministry. Anaanzisha huduma yake. We got the report from our girl here, the pregnant woman. Tulipokea ripoti kwa huyu mama yetu. They went to the hospital. Walienda kwa hospitali. When it is time for her to give birth. Wakati wako kujifungua. And the doctor told her. Daktari akamwambia. You are 2 centimeters. Umebaki tu dakika kidogo. Wewe elewe hiyo kitu. Sentimita mbili. Wewe elewe hiyo kitu. Hallelujah. The birth canal. Iyo njia ya mtoto. This 2 centimeters. Imebaki sentimita mbili. You have to be taken through CS. Lazima upitie kwa hali ya upasuaji. And the doctor developed fear. Na daktari akaogopa. He told her. Akamwambia. In this good hospital of ours. Kwa hiyo hospitali mzuri yetu. We don't have the right equipment. Hatuna vifaa zinastahili. We are willing to take you through the process. Tunakubali kupitia kwa hatua. But we fear. Lakini tunaogopa. We fear. Tunaogopa. Because most probably. Kwa sababu inawezekana. In case of the emergency. Kama kutakuwa na hali ya dharura. We may not be able to help you. Hataweza kukusaidia. And they called me. Wakapigia mchungaji simu. There is nothing as powerful as being or having a priest in your life. Hakuna kitu cha nguvu kama kuwa na kuhani kwa maisha yako. They had gone to hospital some time back. Alienda kwa hospitali hapo nyuma. Together with the husband, he should be here. Pamoja na mume wake ifaa kuwe hapa. And the doctor had told them. Daktari akawaambia. That they are carrying a girl child. Wamebeba mtoto wa kike. And I told them. And mchungaji akawaambia. To you that I'm your priest. Kudhibitisha mimi ni kuhani wenu. I declare today. Natangaza leo. That the gender of that girl is changed into a boy. Jinsia ya huyo msichana inageuka kufanyika kuwa wa kiume. So you are going to get a boy child. Kwa hivyo mtapata mtoto wa kiume. And the husband was like, "Pastor, what are you saying?" Na mzee akasema, "Mchungaji unasema kitu gani?" This is what the scan is saying. Hii ndio vipimo zinasema. And I'm like, "My God can speak through the systems you can never advance with science." Mungu anaweza ongea kwa mitindo ambayo sayansi haiwezi kuelezea bora. And I said, nikasema, "Come, kuja to my place." Mahali nipo. I'm taking you to Kyle 1. Nawapeleka pale Karewan. Where you will get a boy child in Jesus. Penye mtapata mtoto wa kiume kwa jina la Yesu. And number 2. Na jambo la pili. You are going to have a normal delivery. Utapata kujifungua hali ya kawaida. I held her pregnancy. Nikashika kwa hiyo ujauzito wake. When we were in my car. Nilipokuwa kwenye gari. Because there was some certain fears she had received from the family. Maana kuna uoga alikuwa amepokea kwa familia. I said, "Father, in the name of Jesus." Nikasema, "Baba, kwa jina la Yesu." I know one thing. Najua kitu moja. Anything you tell your father. Chochote unaambia manao. Your father hears. Baba yako anasikia. Come on, Jesus. Yesu njoo. We might not be having enough wine for the wedding. Tunaweza kosa divai ya kutosha kwa ya arusi. I may not know what you may be able to do. Naweza kosa kujua uwezo uko nao. But one thing I know about. Lakini jambo moja najua. Lack enough adjectives to explain myself. Naweza kosa maneno ya kutosha kuelezea. But one thing I know
know about Jesus. Anything he tells his father, his father hears it. And I reminded my sons, when Jesus came, Yesu alipokuja, at the funeral in Lazarus, he raised his face uso wake, and his voice upon heaven, na sauti yake mbingu, and he said, Father, akasema, Baba, I know you hear me. Najua utanisikia. What a wonderful thing. Ni jambo la kipekee. Not that God hear me. Kujua Mungu anakusikiza. Father, Baba, I know you hear me. Najua utanisikiza. Concerning this one of Lazarus, kuhusu hili, it is impossible. Haiwezekani. He is rotten. Ameoza. He is deformed. Amebadilika. He is stinking. Ananuka. But because you hear me, ni kwa sababu unanisikiza, I ask you, ninakuomba, so that they may know, ili wakajue. So that they may know. Ili wakajue. I ask you. Ninakuomba. So that they may understand. Ili wakaelewe. So that you can glory yourself. Ili ukajitukuze. In the Son. Katika mwana. I held the pregnancy. Akashika hiyo tumbo. And I spoke this word. Akanena haya maneno. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. The Lord whom I serve. Bwana naye mtumikia. He that was. Yeye aliyekuwepo. Has been. Ambaye yuko, is and is to come. Aliye na atakaye kuwa. I speak the word of life and spirit. Natangaza neno la roho na uzima. Upon this pregnant. Juu ya hii ujauzito. And I supply you. Na nakupea. With the grace. Neema. Of the Hebrew women. Ya wanawako wa Kibrania. Go and receive your. Enda ukapokee. Never took hours. Haikuchukua masaa. We have a boy in our Sunday school. Tuko na mtoto wa kiume katika watoto wetu. And we are dedicating him in a style. We are no apostle. Natamwekea wakfu kwa njia ya kipekee. I praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. What a wonderful thing. Je, ni kitu cha ajabu namna gani? Now Jesus is launching the ministry. Yesu anaanzisha huduma. And he preaches. Na anahubiri. Something they are not used to. Kitu ambacho hawajazoea kusikia. Hallelujah. I repeat it again. Nairudia tena. The devil has no problem. Shetani hana shida. When you preach, unapohubiri, he has no problem. Hana shida. When you read the word, unaposoma neno, he has no problem. Hana shida. When you pray, unapoomba, he has no problem. Hana shida. When you go to church, napenda kanisani, he has a problem. Ako na shida. When you operate in revelation, unapotembea katika ufunuo, when you operate in revelation, unapotembea katika ufunuo, you offend the devil. Unakwaza shetani. Listen to me. Nisikize. They were used to preachers. Walizoea wahubiri. But God brought another preacher. Lakini Mungu akaleta mhubiri mwingine. Tell your neighbor, neighbor. Ambia jirani jirani. This is my time. Hii ni wakati wangu. To make relevance. Wa kuleta maana. Not just in my community alone. Sio tu kwa kijiji changu pekee. Not just in my national alone. Sio kwa taifa langu pekee. In the entire world. Dunia mzima. I introduce Jesus. Natanguliza Yesu. I introduce Jesus. Natanguliza Yesu. I'm not preaching prosperity. Subiri kufanikiwa peke. I'm not preaching about prosperity. Subiri kufanikiwa leo. I'm not preaching about giving. Subiri kuhusu matoleo. I'm preaching about Jesus. Naubiri kuhusu Yesu. The Christ of God. Mwana wa Mungu Mesia. The only begotten Son of God. Mwana wa kipekee wa Mungu. The only way to God. Njia ya kipekee kwa Mungu. You cannot know the Father. Unaweza uwezi mjua Mungu. Unless you know Jesus. Mpaka kumjua Yesu. I am the only way. Mimi ndiye njia pekee. The truth. Kweli. And the life. Na uzima. No one comes to the Father. Hakuna mtu wa yote. Except but by me. Ila kwa njia ya mimi. People are perishing today. Watu wanaangamia leo. For the lack of knowledge. Kukosa maarifa. Knowledge means truth. Maarifa inamaanisha kweli. Truth means Jesus. Kweli inamaanisha Yesu. I'm sorry today. Pole leo. We have church leaders. Tuko na viongozi kanisani. Who are struggling with the truth. Wanangangana na ukweli. We are struggling with the truth. Wanangangana na ukweli. We have government leaders. Tuko na viongozi kwa serikali. Who are struggling with the truth. Wanangangana na ukweli. It is true. Ni ukweli. There is corruption in Kenya. Kuna ufisadi Kenya. But they arrest you. Lakini wanakushika. They say you are inciting. Wanasema unachochea. I repeat again. Nairudia tena. Corruption must ufisadi lazima ikufe. In the government offices. Kwa maofisi ya serikali. Corruption must die. Lazima ufisadi ikufe. In the private sector. Katika vikundi vya kibinafsi. Struggle with the truth. Lakini uking'ang'ana na ukweli. Unang'ang'ana na Yesu. Listen to me again. Sikiza tena. So Jesus. Yesu.
comes with a sermon. Anakuja na maubiri. They are not used to do. Ambao hawajazoea. As it is in the Kenya to pay. Kama ilivyo katika taifa la Kenya. People want you to talk about Jonah. Watu nataka uongee kuhusu Jonah. And John the Baptist. Na Yohana Mbatizaji. And Pharaoh. Na Farao. But they don't want you. Lakini hawataki wewe. To talk about corruption. Uongee kuhusu ufisadi. And racism. Na ukabila. And when you talk about it, ukiongea kuhusu hiyo, they say you are cultivating it. Wanasema unaichochea. Don't worry. Usiwe na shaka. If I don't talk about it, nisipoongea kuhusu hiyo, you will be no more tomorrow. Hautakuwa kesho. Somebody will talk about you. Mtu ataongea kuhusu wewe. Let me repeat it again. Waje nirudie tena. Blessed be the name of Jesus. Amen. So Jesus comes with a sermon. Yesu anakuja na ujumbe fulani. That even the priests themselves. Ya kwamba hata makuhani wenyewe. They believed. Waliamini. It was not supposed to be read or preached by anybody else but the Messiah. Haikuwa ihubiriwe na mtu yoyote ama kusomwa isipokuwa Messiah. And he begins. Na naanza. You know, it was not the first time. Unajua ilikuwa wakati wa kwanza. For Jesus to be given the opportunity. Yesu kupewa hiyo fursa. The reason they gave him the opportunity. Sababu alimpatia hiyo fursa. It is because they had gathered experience with him. Ilikuwa kwa sababu alikuwa amepata ujuzi na yeye. And they knew. Na wakajua. He would please them. Atawapendeza. In their preaching. Katika mahubiri yake. He would please them. Atawapendeza. In his reading. Kwa kusoma kwake. But tell your neighbor this one. Kaambie jirani yako hii. Efindo fichenchanga. Mambo ubadilika. And Jesus rose. Yesu akainuka. He opened the scroll. Akafungua kitabu. And he says. Akasema. The Spirit of the Lord. Roho Bwana. Thank you. He is upon me. Ako juu yangu. He has anointed. Amenitilia mafuta. And appointed me. Ameniagiza. To speak good tidings. Kuhubiri habari njema. To set the captives free. Kuweka uhuru mateka. To proclaim the acceptable year of the Lord. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. They didn't have a problem. Hawakuwa na shida na hiyo. The problem began. Shida ilianza. When he introduced the revelation. Alipotanguliza ufunuo. And what was the revelation? Na ufunuo ulikuwa upi? Today. Hii leo. This reading. Hii maandiko. Has gained its relevance. Imepata umaana wake. Today. Leo, this reading, hayo maandiko, has been fulfilled, imethibitika, in my coming, kwa kuja kwangu, and the Bible says, na maandiki nasema, they reacted, wakainuka dhidi yake, and took him at the cliff of the mountain, wakampeleka kwa kilele ya mlima, throw him down, kumtupa chini, so as to get him killed, ili wakamuue, wakamuita muasi, Bwana sifiwe. But something unique happened. Kitu kafanyika. The Bible says. Biblia inasema. Jesus. Yes. Escaped. Akaponyoka. In their midst. Katikati yao. Na kuombea kwa jina la Yesu. Amen. Mitego yeyote. Yes. Ambayo imewekwa na maadui za Mungu. Katika njia yako. Mitego yeyote. Ambayo imepangwa katika njia ya maisha yako. Na maadui na watu wasio mcha Mungu katika jina la Yesu. Standing on the foundation of the word of God. Nikisimama kwa msingi wa neno la Mungu. The book of Exodus 23:20. Kitabu cha Kutoka 23:20. Of the Lord. Roho wa Bwana. Order the steps of your feet. Akaagize hatua ya miguu zako. Out of that way. Kutoka kwa hiyo njia. Challenge rahomi teko chisi sieno. Usiingie kwa mitego ya shetani hapana. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. I pray for you again. Na kuombea tena. May the grace of escaping. Neema ya kuponyoka. Befall you in Jesus name. Ikushukie kwa jina la Yesu. We are coming out as a church. Tunatoka nje kama kanisa. We are coming out as a body of Christ. Tunatoka kama mwili wa Kristo. We are coming out as a couple. Tunatoka kama wenye ndoa. As a family. Kama familia. As a marriage. Kama ndoa. As business people. Kama watu wa biashara. As the nation of Kenya. Kama taifa la Kenya. We are coming out. Tunatoka. In the name of. Kwa jina la Yesu Kristo. Let me repeat again. Wacha nirudie tena. And the devil lost it. Na shetani akapoteza.
The ministry is already launched. Huduma tayari imeanza kazi. The ministry of Jesus is already launched. Huduma ya Yesu tayari imeanza kazi. And the Bible says. Maandiki nasema. One day. Siku moja. When Jesus is in the boat with the disciples. Yesu akiwa kwa merikebu pamoja na wanafunzi wake. They began sleeping. Wakaanza kulala. And the devil thought. Na shetani akadhani. If he failed to take them when they are alive. Akikosa. Alivyokosa. Amen. Amen. To take them when they were alive. Kuwachukua wakiwa hai. He can take them when they are asleep. Atawachukua wakiwa katika usingizi. Let me challenge your mind. Waje nikutie changamoto kwa mawazo yako. The devil existed with God. Shetani aliishi pamoja na Mungu. He knew God. Alimjua Mungu. But he doesn't know him now. Lakini sasa amjui. I repeat it again. Nairudia tena. He's just cunning in his ways. Yeye ni mjanja tu kwa njia zake. Because he can never get a revelation of the next moment. Maana hawezi kupokea ufunuo cha kile kitatukia hiyo dakika inayofuata. So he has to be there and listen to you praying. Kwa hivyo lazima kusikiza ukiomba. So that he goes to can about your what prayers. Ili aende aweke mpango kuhusu maombi yako. Listen to me again. Sikiza tena. The reason he is not up to date. Sababu hayuko leo. Hajui mambo ya leo. Amen. The reason he is not up to date. Sababu hajui mambo ya leo. Is because. Ni kwa sababu. He has disconnected himself. Amejitenganisha. From the author of the revelation. Kwa mwandilishi wa ufunuo. You must have clapped for me now. Lazima ungenipigia makofi sasa. He has disconnected himself. Amejitenganisha from the author of the revelation. Kwa mwandilishi wa ufunuo. Jesus says. Yesu akasema. Our Father who art in heaven. Baba yetu uliye mbinguni. Hallowed be thy name. Jina lako litukuzwe. Thy kingdom come. Ufalme wako uje. The most interesting part. Jambo la kufurahisha is when he says. Anaposema. And give us this day our daily bread. Mkate wetu wa leo. Every day has its bread. Kila siku kuna mkate wake. And that is what the devil is lacking. Na hiyo ndio shetani anakosa. The today's bread. Mkate wa leo. That's why he has to joke about the current happenings. Ndio maana lazima atafute mambo ya leo. So that when he understands you. Ili anapokuelewa. It is when he crushes you. Ndipoza na kuangamiza. Satan. Shetani. You will understand me. Hautanielewa kamwe. You'll never understand me. How do you know? I'm about to finish preaching now. Ni karibu kumaliza kuhubiri sasa. And the devil lost it. Shetani akaipoteza. Hallelujah. Hallelujah. They are in the boat. Wako kwenye merikebu. Sailing to the other side of. Wakienda ngamba ya pili. And the Bible says. Na maandiki nasema. Ipupweka. Upepo ya kisulisuli. Dhoruba. Obo le shamba la kusi. Shamba la kusi. Shamba la kusi cha uhane nende imbumbu yeka. Upepo ya kisulisuli kwa tofauti na dhoruba. Yes. Eshishieno ni shirehera impumbu yeka. Shetani akaleta dhoruba. Manasi chako hupeliaro. Na kaanda kupiga hiyo merikebu. Ni hupungwa litia liri. Na inapigwa ikisonga huku na huku. Inyanza imaruhu tubuha. Bahari imechafuka. Amati kaempere kenjiranga mliaro lia. Maji mefurika kiasi ya kuingia ndani ya merikebu. Indakano ibo langa. Biblia inasema. Zimbokoti yali mliaro ni ticha kuhwayula. Wanaume walio kuwa ndani ya merikebu wakaanza kupiga kelele. Uninende fusefi ya mani kawezanga. Kuna wakati ambapo nguvu inaisha. Onyano kubo kongo na mani kawa. Unaweza kuwa jitu kubwa lakini nguvu inakutoka. Unaweza kuwa nende mbiringo kwanche na amani kawa. Unaweza kuwa na mwili kubwa lakini nguvu zinaisha. We walk in the great anointing. Tunatembea kwa upako ulio mkuu. We raise the dead. Tunafufua wafu. We heal sicknesses. Naponya magonjwa. We heal cancer. Naponya saratani. We heal HIV. Naponya ukimwi. We pray for people that are delivered. Naombea watu wanafunguliwa. We break na vunja laana. But there are such moments. Lakuna wakati fulani. When we get tired. Mbabu tunachoka. Indakano ibolanga. Bibili nasema. Zimpoko niticha kuhwayo. Wanaume wakaanza kupiga kelele. Nekave kariena. Itakuwa aje. Efo kushuro kone la okano tao. Tujewai ona mambo kama haya. Yes.
Yes. Hakuna kitu kizuri shingano why you are the right person kupigia kelele mtu ambaye anastahili why you are the right person kupara sauti mtu anayefaa amakosa kuholanga makosa tunafanya why you ranga abantu balahoye tunapigia kelele watu ambao wafai kenga kana ni why you la unapopara sauti are you ranga sai pigia kelele Mungu shola you ra mama ta usililie mama yako kama la warla kulubere lwa mama ukishawaacha kunyonya Wacha kulilia mama yako. Kama la wateha. Ukishaoleka. Wacha kulilia baba yako. Lilia Mungu. Wakaanza kulia. Wakati huwezi kuomba kamwe. Wako na stahili kupaza sauti. Enda mbele za Mungu. Anza kulia. Leo. Mama na bongo. Esie kano sine nyare taba. Hai zitaweza. Unyasa eno la honya. Eh Mungu usiponisaidia. Unyasa eno la honya. Eh Mungu usiponisaidia. Unyasa eno la honya. Eh Mungu usiponisaidia kwa hili. Abantu banya lokutseha. Watu naweza kuchekelea. Sichira makuru sio holani. Kwa sababu wajui kile unafanya. Times you cannot understand. Wakati mwingine naweza kosa kujielewa. Indakano ibo holani. Maandiko nasema Elkana alala pamoja kuhani khandi pale alikuwa nendo mukambi pamoja na mhubiri bahayo kuelewa Hana wakakosa kumuelewa Hana ni mlango mess wakamuita mlevi kupata ingomeo piga tio ngoma yako ukubona nango kudundu bakunaje kudundu we piga hiyo kudundu tunaje hiyo kudundu hiyo you may not understand naweza kosa kuelewa but whenever I am like this lakini kila wakati napopiga marriage is reconciling the doors inafunganishwa tena whenever I cry on napolilia kwa hii madhabahu if sepend ranga sana wakana mlilia Mungu amalia kakalo halala doors inarejeshwa if sepend banend ranga sana wakana mlilia Mungu abantu banyola tikasi wana pokea kazi sepemba nende ranya sai wakana lilia Mungu ikanfanya sai kula kanisa la Mungu linakuwa sepemba nende ranya sai wakana mlilia Mungu ugaidi bua ugaidi naisha you may not understand me naweza kosa kunielewa and please you don't have to na sio lazima unielewe you don't have to sio lazima makabuzeke riba babuzaka yanda rababa ushaka turubuza not understand what you are doing. Naweza kosa kuelewa kile unafanya. But there is a realignment. Lakini kuna kuwekwa kwa nafasi iliyo sawa. Whenever I am busy before the Lord. Popote nashughulika kwa mambo ya Mungu. Indakano hivyo laka. Biblia inasema ni bayu ra Yesu. Wakapigia Yesu kelele. Baba wala mwalimu. Kasema mwalimu. Ufua. Tunakufa. Nerokano nyasaye. Leo hii Mungu. Shenga la hota. Haya tutaweza kanonya sai haya Mungu kayombere yamenishinda na bolere ho anko niliambia mjomba fakaihane imeshindikana bolere ho mheshimiwa niambia mheshimiwa fakaihane imeshindikana nyasai Mungu kano haya ka haire imenishinda bolere ho msata wangu niambia mume wangu bolere ho mgasu wangu niambia mke wangu bana banje batemere mtu wangu amejaribu fakaihane imeshindikana kanonya sai haya Mungu shenyalata siwezi ndakana hivyo alanga Biblia inasema Yesu ni yeye muha Yesu akaamuka Yesu naguha Yesu akaamuka imbo koino shi konanga hota huyu mwanamume huwa halali eje mlama ngeliani liftifwa nyinyi mnaabudu mboga yetu ingombe neliani buluya ngombe ni mboga huko kwa waluya fomasi kachu litanga masebebe ndi mboga ta kwa matanga sasa tukulio sebebe na hiyo terere Pastor Felix. Tugaje Felix. Lihuwa nilikwange na mama. Jambo likifanyika kwa kina mke wako. No bodwa rereliani. Ukiambiwa leta mboga. Chinga ngombe nenda tsingo. Beba ngombe na kuku. Hemenya sai chini ni tifwa kuifwe. Miungu mingine ni mboga kwetu. Hane nyumu konya nge menya sai chenyu. Na mnasaidia miungu zenu. Efu shukonya konya sai wevu. Sisi ya tusaidi Mungu wetu hapana
Ukona kitu moja tu ambao tunampatia shilangu ngwa inaitwa ibada. Inaitwa ibada. Oh my goodness. What a wonderful thing it is to love the Lord. Kipeke kumpenda Mungu. And when Jesus comes in place, na Yesu anapokuja, he understands. Anaelewa. When there is a call for emergency, ya kwamba kuna muitisho wa dharura. Number one, jambo la kwanza, he does not come to ask you. Hakuji kuuliza. He comes to calm him down. Anakuja kuituliza. And he says, anasema, peace. Amani. Peace. Amani. Be still. Tulia. Be still. Tulia. Be still. Tulia. I speak to every moment in your life. Naongea kwa kila hali kwa maisha yako. Be still. Tulia. I speak to you again. Na kuzungumzia tena. Be still. Tulia. And see the salvation of the Lord. Na uone wokovu wa Bwana. Be still. Tulia. Be still. Tulia. Couples in this house. Watu wenye ndoa kwenye nyumba hii. Be still. Nyamaza. And see the salvation na of the Lord. Na uone wokovu wa Bwana. The leaders in this house. Viongozi kwa nyumba hii. I repeat it again as your apostle. Nairudia tena kama mtume wenu. Be still. Tulieni. And see the salvation. Mukaone wokovu wa Bwana. I repeat it again. Nairudia tena. Concerning this sick woman. Kuhusu mwanamke mgonjwa. At the hospital. Pale hospitali. You have been there. Umekuwa pale. For 3 years now. Kwa miaka tatu sasa. There is no change. Hakuna mabadiliko. People have prayed with you. Watu wamekuombea. You have not seen any change. Haujaona mabadiliko yoyote. Tonight, usiku wa leo, I raise my hand. Nainua mkono wangu. Upon the face of your life. Juu ya uso wa maisha yako. And I speak as I stand on the foundation of the word of God. Na natangaza nikisimama kwa msingi wa neno. Which is spirit and life. Ambao ni roho na uzima. Be still. Nyamaza. And see the salvation of the Lord. Na uone wokovu wa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Devil lost it. Na shetani kapoteza tena. The devil lost it. Shetani kapoteza. Can I preach for a short while? Jeneza ubiri kwa muda mfupi. Listen to. Nisikize. Even in my own life. Hata tu maisha yangu. As at the onset of time. Kabla ya wakati. We were fractured at the foundation. Tulikuwa tumevunjwa vunjwa katika misingi yetu. When baba and mama separated. Wakati baba na mama walitengana. Hallelujah. Hallelujah. Most of us dropped out of school. Wengi wetu tukatoka shuleni. Most of us destinies were recaptured by the devil. Wengi wetu hatima yetu kakamatwa na shetani. It was arrested by the devil. Ikakamatwa na shetani. But listen to me. Lakini sikiza wapendwa. Why the devil pulled? Shetani alipodhani that he would kill us. Atatuua through famine. Kupitia njaa. Through taking us on streets as street boys and girls. Kupitia kupeleka kwenye soko kama vijana wasichana. Kupitia kuwa na funza kwa miguu. Lack of enough in our lives. Ukosefu kwa maisha yetu. The devil lost it. Shetani akapoteza. The devil lost. Shetani akapoteza. The devil knows. Shetani akapoteza. We have lived by the mercies of God. Tumeishi kwa rehema za Mungu. We have been helped by neighbors. Tumesaidiwa na majirani. We have been helped by good people. Tumesaidiwa na watu wazuri. God just positioned men. Mungu akaweka tu watu kwa nafasi. And women in places. Na wanawake kwa sehemu tofauti. This one takes this girl. Huyu akachukua msichana. This other one takes this brother of mine. Mwingine akachukua ndugu yangu. The other one takes the other brother of mine. Mwingine akachukua ndugu yangu mwingine. And I'm left at this other place. Na nimebakishwa pale pengine hapa. And today. Na leo. We are glorified of God. Tumetukuzwa na Mungu. Because the devil has lost. Sababu shetani ameipoteza. I wish to echo it again in your ears. Laiti nasikia niirudie tena kwa masikio yako. Please listen to me. Nisikize tena. Repeat it again. Na nairudia tena. Please listen to me. Tafadhali nisikize tena. You are not losing it. Hauipotezi. The devil is losing it. Shetani anaipoteza. You are the head. Wewe ni kichwa. And not the tail. Na sio mkia. You are a royal priesthood. Wewe ni ukuhani wa kifalme. You are a peculiar nation. Wewe ni taifa la kipekee. You are glorified of God. Umetukuzwa na Mungu. You are a representative of God. Wewe ni mwakilishi wa Mungu. On the face of the earth. Katika uso wa dunia. Please don't lose concentration. Tafadhali usikose malengo yako. Do not lose the attention. Usikose malengo yako. Stay focused. Baki kama umelenga. The devil is losing. Shetani anaipoteza. The devil is losing. Shetani anaipoteza. The devil is losing. Shetani anaipoteza. The devil is losing your marriage. Shetani anapoteza.
anapoteza ndoa yako. He is losing your health. Anapoteza afya yako. He is losing your glory. Anapoteza utukufu wako. He is losing your marriage. Anapoteza ndoa yako. He is losing your relationship. Anapoteza mahusiano. I repeat it again. Nairudia tena. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Come here with me. Kuja pamoja nami. In the book of Acts. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Chapter 16. Lango 16. Right from verse 16. Mstari wa 16. To verse 30. Paka mstari wa 30. The Bible introduces me. Maandiki na nitanguliza. To two men of God. Kwa wanaume wawili wa Mungu. Paul and Silas. Paulo na Sila. The people in a situation. Watu wawili katika hali. You would not admire being. Ambao ungetamani kuingia ndani. It was a painful moment. Ilikuwa hali ya uchungu. It never caught them when they were on the wrong side. Haikuwa pata wakiwa sehemu iliyo mbaya. It caught them when they were on the right side. Iliwapata kwa nafasi iliyo njema. The right side of preaching the gospel. Sehemu njema ya kuhubiri injili. The Bible says. Maandiko inasema. As they headed to Philippi. Walipokuwa naelekea Filipi. They used to pass a certain place. Walikuwa napita mahala fulani. Where they used to be disturbed by a certain girl. Mahali walisumbuliwa na binti fulani. This girl had the spirit of divination over her. Huyu binti alikuwa na pepo ya uaguzi. That she could foretell. Ambaye angeweza kutabiri. About the future. Mambo yatakayofanyika. What she was foretelling was true. Kila alikuwa natabiri ilikuwa kweli. But listen to me. Lakini sikize. She was not doing it by herself. Hakuwa nafanya kwa nguvu zake mwenyewe. The Bible tells me. Maandiki yananiambia. She had been put there by her masters. Alikuwa amewekwa pale na mabwana wake. Which we would call in the current language. Ambao tungeongea kwa lugha ya kisasa. The cartels. Wale ambao. The cartels had utsema tu cartel. Cartel. The cartels had put her there. Cartel walikuwa wamemweka pale. So that they can earn. Ili waweze kupata ajira. Income out of her divination. Kupata mapato kupitia hiyo uaguzi wake. As you are seeing it happen in Kenya today. Unapoiona kifanyika Kenya leo. You go about the streets of Nairobi. Unaenda kwenye njia za Nairobi. You see a disabled woman. Unapata mwanamke kiwete. On a wheelchair. Akiwa kwenye gari la viwete. Number one. Jambo la kwanza. Some of them. Baadhi yao. They are disabled. Wao ni viwete. But they have been taken there. Lakini wamepelekwa pale. But by people who are upright. Na watu ambao wako sawa. By people who have cars. Watu wako na magari. People who are wealthy. Watu wako na utajiri. They have given them the wheelchairs. Wamewapatia magari ya ulemavu. And they have told them. Na mewaambia. You will survive on our mercy. Mtaishi kwa rehema zetu. We are therefore taking you there. Tuko hapa ili tuwapeleke pale. So that you ask the alms. Ili mkaweze kuomba masaidizi. From the Kenyans. Kwa wa Kenya. Because they know. Maana wanajua. Kenyans, we are merciful. Wa Kenya tuko na huruma. Kenyans, we are compassionate. Kenya tuko na huruma. If there is one thing God has blessed Kenya kama with. Kama kuna kitu moja Mungu amebariki Kenya. It is the gift of mercy. Na kipawa cha huruma. In Kenya. Hapa Kenya. Even a thief can help you. Hata mwizi anaweza kusaidia. In Kenya. Hapa Kenya. Even a robber. Hata jambazi. Can support the function of your school, the school fees of your child. Anaweza unga mkono sherehe ya karo ya mtoto wako. Because we are naturally merciful. Maana kwa kiasli tuko na huruma mingi. Now they take them there. Wanawapeleka pale. You will be asking for the alms. Utakuwa unauliza masaidizi. From the Kenyans. Kwa wa Kenya. And whatever you get. Na chochote unapokea. 30% is your portion. Taslimia 30 ndio sehemu yako. 70% is ours. Taslimia 70 ni yetu. Now you carry 1000 shillings. Unapokea shilingi 1000. You go and drop it on that plate. Unaiweka kwa hiyo sahani. You can be sure. Unaweza kuwa na hakikisho. She's not going home with the whole money. Hataenda nyumbani na hiyo pesa yote. And some of them. Na baadhi yao. They are not disabled. Sio walemavu. They are people who are upright like you and I. Kuna watu wako sawa kama wewe na mimi. But they are taken there with and for an objective. Lakini wamepelekwa pale kwa kusudi. We have seen it online. Tumeiona kwa mitandao. Some being exposed. Wengine wamefunuliwa. Now listen to me. Nisikize sasa. That is a sign. Hiyo ni ishara. There is corruption in Kenya. Kuna ufisadi Kenya. I am not ashamed. Siogopi. To talk about it. Kuongea kuhusu ufisadi. Even if that is the only gospel
gospel I can preach. Hata kama ndio injili ya pekee. And you close my church. Na ufunge kanisa langu. It is in order. Iko kwa mpangilio. Let me repeat it again. Waje nirudie tena. The Bible says. Biblia inasema. In Acts chapter 16. Matendo ya Mitume 16. There was such a girl. Kulikuwa na binti kama huyo. Yes, she was gifted. Alikuwa na kipawa ndio. The world of divination. Kwa ulimwengu wa uaguzi. To be doing that. Kwa akifanya hivyo. To be telling about future. Kwa akitabiri kuhusu nyakati. In the name of prophecy. Kwa jina la unabii. So she used to disturb. Alikuwa na wasumbua. These two men of God. Hawa watu wawili wa Mungu. Whenever Paul and Silas. Popole Paul na Sila. They could pass the place. Wangepita hiyo njia. To go. Kwenda kuhubiri injili. She could shout out. Angepaza sauti. Come on. Kuja. See these two men. Ona hawa wanaume wawili. They are true men of God. Watumishi wa kweli wa Mungu. They are leading you to the way of salvation. Wanaelekeza kwa njia za wokovu. What she said. Kila anasema. About Paul and Silas. Kuhusu Paul na Sila. Was true. Ilikuwa kweli. But she was not from God. Lakini hakuwa ametumwa na Mungu. I pray the name of Jesus. Naomba kwa jina la Yesu. Anything in Kenya. Chochote Kenya. That is not from God. Ambacho hakijatoka kwa Mungu. Let it lose relevance. Waache kikose maana. Anything in Kenya. Chochote Kenya. That is not authored by God. Ambacho hajapeanwa na Mungu. Let it die to the roots. Kufe kwa mizizi. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Anything that God has not given Kenya. Chochote Mungu hajapeana Kenya. We are a God-fearing nation. Sisi ni taifa. Our president was born and raised in the church. Rais wetu alizaliwa na akakuzwa ndani ya kanisa. He was poorer than a hustler. Alikuwa maskini kuliko mtu wa vibarua vibarua. Hustlers are dry. Watu wa vibarua vibarua na jaribu. The family from which he comes. Familia ambayo ametoka ndani. Was poorer than anybody. Ilikuwa maskini kuliko mtu awaye yote. But something has elevated the president. Lakini kuna kitu kimemkweza rais. To that particular office. Kwa hiyo ofisi ambako ndani. We call it. Naita. The spirit of worship. Roho ya ibada. I repeat. Again. Nairudia tena. You may not be loving Ruto. Unaweza kosa kumpenda Ruto. But let the fact be told. Lakini waache ukweli semekane. He is a worshipper. Yeye ni mwabuduo halisi. And the most wonderful thing. Na jambo la ajabu. The wife is a worshipper. Mke wake ni you may not like their gospel. Unaweza kosa kupenda injili. But that is their foundation. Lakini hiyo ndio msingi wao. If our leaders are worshipers. Kama viongozi wetu wanaabudu. You can be sure. Unaweza kuwa na hakikisho. It's the foundation of Kenya. Hiyo ndio msingi wa Kenya. Kenya is a home of God. Kenya ni boma la Mungu. Anything of God. Chochote ambacho sio cha Mungu. I repeat it again. Nairudia tena. I repeat it again. Nairudia tena. If there is any freedom. Kama kuna uhuru wowote. We are enjoying today. Ambao nafurahia leo. In both political fields. Kwa ulimwengu wa kisiasa. And also in religion. Na ulimwengu wa kidini. It is because. Ni kwa sababu. People who paid the cost. Kuna watu walilipa gharama. I understand. Ninaelewa. It was not easy. Haikuwa rahisi. For the times when Muhiru was coming up. Wakati Muhiru alikuwa anainuka. It was not easy. Haikuwa rahisi. It was time of religious activities. Ilikuwa wakati wa mambo ya kidini. He was the first wonderful man. Alikuwa mtu wa ajabu wa kwanza. Who demonstrated the reality of the spirit of evangelism. Ambaye alidhihirisha kweli wa roho ya uinjilisti. And whenever that man could come to a place. Na popote huyo mwanamume angekuja mahali. Namsikilizaji. Namsikilizaji. And the whole world is tuned watching him. Na dunia mzima ingetega radio kumsikiza. Listen to me again. Nisikize tena. If there is any peace we are enjoying today. Kama kuna amani tunafurahia leo. If there is any blessing you are seeing today. Kama kuna baraka unaiona leo. If there is any bread we are still surviving on. Kama kuna pumzi unafurahia leo. Mkate. That we are still feeding on as a leo. It is because. Ni kwa sababu. Of the man of God. Ya watumishi wa Mungu. Who laid the pace. Walioweka mwendo. Who set the pace. Walioweka mwendo. Through the gospel. Kupitia injili. Wachawi wameokoka wengi sana. Muhiru akihubiri injili. Wacha nirudie. Waganga wameokoka wengi sana. Amen. Muhiru akihubiri. Amen. Hata kama mnasema alianguka. Na heshimu mafuta ya huyo mwanaume. Amen. Nakumbuka nikienda kwa mashamba ya watu. Nikikusanya marokoto. Ya yale mahindi yamevunwa,
nyingine yakabaki katika mashamba ya watu, niende ni dondoe ni anike ya kauke, niende ni use sokoni, nipate fare ya kwenda Kakamega Muliro Garden, nipate kumshuhudia Muiro akiubiri. Kitu nilikuwa napenda tu nioneko tu akisimama akisema na msikilizaji, na kuja ongeza hapo kitu kinaitwa kuna nuru kizani. Nilitokanga hapo nikisikia nuru imepata kuangaza katika maisha yangu. Ninataka kurudia tena wapendwa, mpate kunisikiliza kwa makini. Hata sisi ndio tusimame leo ni kwa sababu ya misingi kama na hiyo. I must also set the pace for the sake of the children who are coming after me. Lazima kupatikane na mtu ambaye atashuhudia ninavyoshuhudia kuhusu Mwiro, ambaye atashuhudia ninavyoshuhudia kuhusu Reverend Munialo, atashuhudia kuhusu vile ninavyoshuhudia kuhusu Margaret Wanjiru alivyokuwa akisimama akisema the glory is here, na magonjo yanaanza kupona. Taomba kupatikana na mtu atakayeshuhudia baada ya mimi, wakati nimeyaguza mataifa, nimeguza Marekani, nimeguza Yugoslavia, nimeguza Nigeria, mahali kuna wachawi wengi, nivunje nira zao, nivunje sinki zao, niharibu uchawi kwa Waluya, niharibu uchawi kwa Wakisii, niharibu asira ya Wakisii, niharibu uchawi Ukambani. Mtu ashuhudia aseme, wakati nilipokuwa ninazaliwa kuna mwanaume alikuwa anaitwa Apostle Wycliffe Jackson, alikuwa na roho wa ibada juu yake, alikuwa anasimama anasema I hear in my spirit the spirit of worship is here. Huyo mwanaume angeingia bahali hata kama mko dry, yeye kukanyaga kabla ongee chochote, roho wa ibada anatua chini, watu wanaanza kumwabudu Bwana, magonjo yanaanza kupona, laana zinavunjika kwa sababu mwakilishi wa Mungu amepata kutua chini. Laiti kupatikane na mtu atakayeshuhudia baada ya mimi kuondoka, atakayesema kulikuwa na mtu. Yes. Makabozekete. Santa. Set the pace. Weka msingi. For the sake of the generation. Kwa ajili ya kizazi. Wesi kasi ya homse. Tengeneza msingi wako pia. Kasi ya homse. Tengeneza msingi. Abana bobo masoma ngawa jirani. Roto wako wanasoma kwa jirani. Nibala kubodra ho. She jirani alitanga tawe. Shongelo kukula ichapa teua atekata. Usipo ambia che jirani na pika. Uwezu nua unga upike chapati kwako. Chako kukasiri abana bo injira. Ando kutikendezea watoto wako njia. Shoshuru mwanata. Wewe sio mtoto tena. Rulamu rulamu wobu torobu nolitoro litoro. Toka kwa maisha ya, ya kitoto. Onga ata mubusoti ni muonga. Ata nukona kolo busambale. Nukona kolo busambale. Unabaki tu kwa maisha ya usharati. Ukifanyo malaya. Imbua. Imbua. Ilonda gomusoko nyolo kwa nyina. Inafuata mtindo ya mama yake. Wenga. Wulira, nola neftinyo handi tonga. Ukiona ni ngumu pia baki tu hivyo. Esishi nizirane kukambere, ngalewe nyo kukambere wata. Mimi sijakuye ni kuhubiria vile unataka. Uitha mtu nonyuere. Unakuja kwa nyumbu melewa chakari. Enyuere ngo nangama kalama. Nikikunywa na lala kifudifudi. Isurari irando shambera. Suari yako hapo mbele imeraruka. Habana bali lata imboko iyo yosipe ile ruanyi. Walotu wanaona tusemu zako za siri zote ziko nje. Shibala soma ta. Hawata soma. Shilarula uskulu. Walatoka shileni. Shilatirati. Watashika mimba. Shoke lukule imboko ya papa na ame robo mundu ta. Hawata wana sehemu ya baba yako kwa mlevi na ukue mtu. Chako kasi yomse. Anda kutengeneza msingi wako. No hamenye tubulambu huku itiala tiala na mnaibakalina. Utaishi tu maisha kujigamba mpaka siku gani. Kasi ya hoshin. Tengeneza kitu. Eshena huini ubulodi mshalomuno. Ambote juhuda hapa duniani. Nukubo wala omuhulundu. Sema muhulundu. Yamenye ubulama ubulai. Aliishi maisha bora. Kasi ya homse kwa ubulai. Tengeneza msingi wako ikuwe bora. Eocha ranga za munzu. Tora. Tora. Wona rutu kwa nyumba. Tora. Ocha kramu shiriwa ilia. Naanzia kwa lango pale.
Katobu la ho accent in data. Ata wana luga mzuri. Show like a hoba subulei. Sweden na vizuri. Orembe. Langa hobele namwe. Ita vizuri. Namboka. Mimu kinita namwiru. Ani nasikianga kuna kitu imeniguza mahali. Naweza ingia kwa mshwari nikufulizie. Sana vitu mbili tofauti. Bwana kubariki. No, brethren, I'm saying set the pace. Nasema weka msingi. Hatuwezi kuishi hivi. Hatuwezi kuishi. Praise the Lord. Let me finish my preaching. Wacha nimalize mahubiri. And the Bible tells me. Na maandiki naniambia. At some point, wakafika mahali, Paul got tired. Paulo akachoka. And he told Silas. Kaambia Sila, this one, he must change. Lazimi badilike. And he rebuked akakemea the evil spirit, Rome chaff, out of the girl, kutoka huyo binti, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu. It was the spirit of corruption, ilikuwa roho ya ufisadi, that was being used by cartels, ambayo ilitumika na cartels. He rebuked the spirit, akakemea hiyo roho, and that one weakened to the foundation of cartels, na hiyo ikafanya msingi wa cartel ikadhoofika. The source of income had died. Hiyo chanzo cha uchumi yao ikafilisika. They could not make money out of her. Hawenge tengeneza pesa kupitia yeye. Paul and Silas may not be here. Paul na Sila wanaweza kosa kuwa hapa. But I am here as the apostle of Christ. Lakini kwa hapa kama mtume wa Kristo. With the same grace. Na hiyo neema hiyo hiyo. I prophesy. Na tabiri. In the name of God of Abraham. Jina la Mungu wa Ibrahimu. Isaac and Jacob. Isaka na Yakobo. The God who puts nations in place. Mungu aliyeweka mataifa. That there is coming. Ya kwamba inakuja. A president in this land. Raisi kwa hili taifa. There is coming. Anakuja. And there could be. Na inaweza kana ako. It could be the one we have. Anaweza kwa yule tuko na yeye. And it could be the one that is coming. Anaweza kwa yule anakuja. Who is coming with only one agenda. Ambaye atakuja na kusudi moja tu. Kutengeneza misingi. To correct the foundation. Kurekebisha misingi. The foundation of the nation. Misingi ya taifa. The foundation of the nation. Misingi ya taifa. The foundation of the nation. Misingi ya taifa. When the grabbed lands are coming back to the government. Ambapo mashamba linyakuliwa itarejeshwa. When illegal migrants are leaving this nation. Ambao watu wasio wenye wana Kenya wataondoka. When the robbers are leaving this nation. Majambazi wanaondoka. There is coming a leader. Anakuja kiongozi. Who will work on the foundation. Ambaye atafanyia kazi misingi. Who will terrorize the cartels. Ambaye atafurusha hao makateli. And shape the foundation of this nation. Na aweke umbo ya taifa la Kenya. That which was begun by God. Kile ambacho Mungu alianzilisha. Shall be brought to end by God himself. Itakamilishwa na Mungu mwenyewe. Kenya was established. Kenya ilimarishwa. On the foundation of the fear of God. Kwa misingi ya hofu ya Mungu. That is what we know. Hiyo ndio tunajua. We know we are one family. Tunajua tuko familia moja. We know we are a nation. Tunajua sisi ni taifa moja. Tribalism is brought about by politics. Ukabila unachochewa na siasa. Tribalism is not among Kenyans. Ukabila sio kati ya Wakenya. It is brought about by politics. Imeletwa na siasa. Praise the Lord. Amen. Let me finish. Wacha nimalize. The Bible says. Biblia inasema. The cartels. Hao cartels. Listen to what the Bible says. Kisa kile Biblia inasema. The cartels. Cartels went. Walienda. And took these guys. Wakachukua hao watu. Paul and Silas. Paulo na Sila. They mobilized the mobs. Wakakusanyisha umati wa watu. To execute their justice. Kuweza kuhakikisha haki imefuatwa. Paul and Silas. Bidia Paulo na Sila. They beat them up. Wakawapiga. They beat them up. Wakawapiga vibaya. They beat them up. Wakawapiga vibaya. They suffered them. Wakawatesa. And thereafter. Na baada hiyo. They took them to the authorities. Wakawapeleka kwenye mamlaka. And they told the men and the women in the authorities. Wakawaambia wanaume na wanawake kwenye mamlaka. We have found this man. Tumepata hawa wanaume. I wish we could just read there. Laiti tungesoma hapo. What the testimony they gave. Ushuhuda alipeana was not the right one. Haikuwa iliyo sawa. Hallelujah. Hallelujah. Makabozeke. Verse 19. But when her master saw that they are hope
shattered. Na mabwana zao walipoona tumaini lao limedidimia. They grabbed Paul and Silas. Wakamkamata Paulo na Sila. And dragged them before the judges at the marketplace. Wakawavuruta mbele ya hakimu na mbele ya soko. These Jews are corrupting our city. Hawa Wayahudi wanaharibu mji wetu. They called them the corrupt. Wakawaita wafisadi. Yet you and I are a witness. Ingawa nyinyi ni mashahidi. As it is written. Kama ilivyoandikwa. They had some certain agenda. Walikuwa na makusudio fulani. Paul and Silas were not corrupt. Paul na Sila wakuwa wafisadi. The people who are corrupt. Watu walikuwa wafisadi. They are the ones who are accusing them with corruption. Walikuwa watu ambao walikuwa nasema wao ni wafisadi. And as we say. Na vile nilivyokuwa nasema. In our common language. Kwa lugha yetu ya kikawaida. Wengi wape. They therefore took them. Kwa hivyo wakawachukua. And took them to the prison. Wakawapeleka kwenye gereza. Praise the Lord. Amen. What a wonderful thing it is. Stand up everybody. Jambo la ajabu. Simama kwa miguu zako. What a wonderful thing it is. Jen, jambo gani la ajabu namna hii? To cry to the right person. Kulilia mtu ambaye anafaa. Or to cry to the right God. Kulilia Mungu ambaye anafaa. The Bible says. Biblia inasema. When they were thrown in the prison. Walipotupwa pale gerezani. Waiting for the execution. Wakingoja hukumu yao. Them, something came over them. Kitu iliwakujia. Maka baba, something is coming over you. Kitu na kushukia. Something came over them. Kitu kashuka juu yao. We call it the spirit of worship. Tunaita roho ya ibada. Not pray. Sio kuomba. They were not rebuking Satan. Hawakuwa na kemea shetani. They were not fighting and revenging. Hawakuwa na pigana wala kulipiza kisasi. They began worshiping God. Wakaanza kumwabudu Bwana. I repeat it again. Nairudia tena. If something God will ever defend. Kama kuna kitu Mungu atatetea. It is the spirit of worship. Ni roho ya ibada. I've never seen a man who worshipeth the Lord. Sijawahi ona mwanamume anamwabudu Mungu. Who lives a common life. Ambaye anaishi maisha ya ukawaida. You cannot understand him. Hauwezi kuelewa. You cannot fight him. Hauwezi mpiga vita. You cannot compete him. Hawezi bishana na yeye. A man and a woman who worship the Lord. Mwanamume ama mwanamke anayemwabudu Mungu. True deliverance. Ukombozi wa kweli. Is in realizing where you came from. Iko kwa kutambua pale ulitoka. Because when you know where you came. Maana ukijua pale umetoka. And connect back. Na uunganike pale. You are connected to the supply. Unaunganika kwa utwalizi wako. There is power. Kuna nguvu. You are supplied with. Ambao unapewa. I advance above sorcery. Ninainuka juu ya uchawi. I advance above witchcraft. Nainuka juu ya uganga. Because of the spirit of worship. Kwa sababu ya roho ya ibada. Bible tells me. Biblia inaniambia. They began worshiping. Wakaanza kumwabudu. In the prison. Katika gereza. They began worshiping. Wakaanza kuabudu. They began worshiping. Wakaanza kumwabudu. While shackles were on their hands. Pingu zikiwa katika mikono yao. They began worshiping. Wakaanza kumwabudu Mungu. While chains were on their feet. Pingu zikiwa kwa miguu zao. And when they began worshiping. Na walipoanza kuabudu. And the heavens sensed the sweet aroma. Na mbingu ikahisi harufu ya manukato. God said. Inaitwa. That is where I exist. Hapo ndipo ambapo nakaa. I have found another environment. Nimepata mazingira ingine. That I can call my dwelling place. Ambapo naweza ita maskani pangu. Each one of us can make a dwelling place for God. Kila mmoja wetu naweza fanya maskani pa Mungu. In our houses. Katika manyumba zetu. In that particular hospital. Katika hiyo hospitali. You can make a dwelling place for God. Naweza fanya maskani ya Mungu. In that particular work. Katika yo mahali pa kazi. In that particular office of katika the government. Katika ofisi ya serikali. You can make a dwelling place for God. Unafanya maskani ya Mungu. In that marriage my mommy. Katika yo ndoa mama. You can make a dwelling place for God. Unafanya maskani ya Mungu. I request you again. Ninakuomba tena. To go back to the worship. Ureje mahali pa ibada. When they began worship. Walipanda kuabudu. Worship. Can do what prayer cannot do. Ibada inaweza fanya mambo maombi iweze fanya. When you pray,
Unapoomba, God may say yes. Munga naye sema ndio. Or he may say no. Naye sema hapana. Or he may say wait. Naye sema ngoja. But when you worship, lakuna panda kuabudu, he says, anasema, that is my environment. Iyo ndio mazingira yangu. That is where I belong. Hapo ndipo na nika. An environment for God. Waka umba mazingira ya Mungu. And when God noticed, na Mungu alipo hisi, there is another habitation of Him. Kuna maskani mingine on the face of the earth. Katika sehemu ya dunia. He didn't care. Hakujalishwa. Whether it was a prison. Kama ilikuwa ni gereza. He didn't care. Haikujalisha. Whether it was a government institution. Kama ilikuwa idara ya serikali. He didn't care. Haikujalisha. Whether Herod was was not a believer. Kama Herodi hakuwa muamini. God said, Mungu akasema, as long as it belongs to me, mradi ni sehemu yangu, I am going down. Nitashuka. And when he comes, na anapokuja, he doesn't come alone. Hakuja peke yake. He comes with the 24 elders. Anakuja na wazee 24. The reason the 24 elders, sababu 24 wazee, they are in heaven, wako mbinguni, is because of worship. Ni kwa sababu ya ibada. They are the only human beings there. Ndio viumbe pekee walio hai wako pale. The other ones are creatures. Wengine ni viumbe with the number of horns. Wako na pep, with the number of heads. Wako na vichwa mingi. But these beings, lakini hizi viumbe, the 24 elders, wazee 24, they come with him. Wanakuja na yeye. They worship him. Wanamwabudu. Together with us. Pamoja na sisi. Worship, ibada, will do for you. Itakufanyia. What prayer may not. Kile maombi. Prayer is just an element. Ibada ni sehemu tu. In the worship. Kipengele tu cha ibada. Worship is bigger than prayer. Ibada ni kubwa kuliko maombi. You develop the lifestyle of worship. Wewe unaweza kuza maisha ibada. In your house. Katika nyumba yako. In your car. Katika gari lako. On your motorbike. Katika pikipiki yako. On your hustle or business. Katika biashara yako. You will see the heavens opening. Utaona mbingu zikifunguka. If you want to see a miracle. Ukitaka kuona muujiza. Worship the Lord. Maabudu Bwana. You want cancer to die. Unataka kuona saratani kufa. Worship the Lord. Maabudu Bwana. You want HIV to die. Unataka ukimwi kufa. Worship the Lord. Maabudu Bwana. You want economy to heal. Unataka uchumi pone. Worship the Lord. Maabudu Bwana. Kenya. We had intercessors. Tulisikuwa na waombezi. Where are they today? Wako wapi leo? Kenya. We had worshipers. Tulikuwa na waabudu halisi. Who could not wait for praise and worship. Sifa na ibada. Wait for praise and worship. Wange koja kundi cha sifa na ibada. Whenever they enter the house of God. Watu wanaingia nyumba ya Mungu. Akabokoze. Jehovah, you are faithful. Mungu wewe ni mwaminifu. Jehovah, you are good. Mungu wewe ni mwema. For the nation of Kenya. Taifa la Kenya. You are good. Wewe ni bora. For my president. Rais wangu. You are good. Wewe ni mzuri. For my vice president. Rais naibu rais. You are good. Wewe ni mzuri. For my opposition leader. Mpinzani. You are good, Jehovah. Wewe ni mzuri. And whenever they worshiped God. Na popote wanamwabudu Mungu. God gave the members of parliament sound of mind. Mungu akapeana mawazo yaliyo sawa kwa viongozi wa serikali. Worship is all you need. Ibada ndio kila kitu unahitaji. If there is any man God ever defended. Kuna mtu yote Mungu alitetea. If there is any man God ever defended. Kama kuna mtu Mungu alitetea. It is he that worshiped the Lord. Ni mtu ambaye alimwabudu Mungu. Today. Leo. If God is going to order the steps of your feet. Kama Mungu atamrisha hatua ya miguu zako. Then it is because you've given him enough. Itakuwa ni kwa sababu. Thank you. Asante maana umetoa vya tosha. Thank you for your offering. Asante kwa sadaka. Thank you for your sacrifice. Asante kwa dhabihu. Thank you for honoring me with your gifts. Asante kuniheshimu kwa vipawa zako. But I repeat it again. Lakini irudia tena. Develop a lifestyle. Weza kukuza maisha. Of worship. Ya ibada. If we go back to the blueprint. Tukirejea pahali pa msingi. Miners shall have no job in the nation. Wachawi watakosa na kazi hapa Kenya. Let me repeat it again. Waje nirudie tena. If we will go back to the picture of worship. Tukirudi pale mahali pa ibada. Witchcraft shall never make sense. Uchawi itakuwa na umaana. When they began worshiping. Walipoanza kuabudu. God of Abraham. Mungu wa Ibrahimu, Isaac and Jacob, Isaka na Yakobo. The Bible says, Biblia nasema, the shackles on their hand broke. Pingu katika mikono yao ikavunjika. The chains on their feet broke. Pingu kwa miguu ikavunjika. And the gates, na malango, together with the doors, pamoja na milango, of the jail, ya gereza, they opened, ikafunguka.
Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Look at what the worship is able to do. Angalia kile ibada inaweza kufanya. Tonight as you worship usiku the Lord. Usiku leo unapomwabudu Bwana. May the chains break. Wacha pingu zikavunjike. Tonight as you worship the Lord. Usiku leo unapoabudu. May your finances heal. Wacha fedha zikapone. Today as you worship. Leo unapoabudu. May your glory be restored. Utukufu wako karejeshwe. Today as you worship. Leo unapoabudu. May your sicknesses heal. Magonjwa yako yakapone. As you worship the Lord. Unapoabudu Bwana. Peace be upon you. Mambo yakaanza kufanyika. As you worship the Lord. Unapomwabudu Bwana. May you see the goodness of the Lord. Ukaone wema wa Bwana. May you be blessed as you go out. Ubarikiwe unapoitoka. As you come in. Na unapoingia. Tonight as you worship the Lord. Unapomwabudu Bwana. May what is happening behind the walls. Wacha kile kinafanyika nyuma ya ukuta. What the devil is planning. Kile shetani anapanga. Behind the walls of your life. Nyuma ya ukuta wa maisha yako. Be scattered in Jesus' name. Ikatawanyike kwa jina la Yesu. Today as you worship. Leo unapomwabudu Bwana. May you be glorified of God. Ukatukuke ndani ya Bwana. The Bible tells me. Biblia inaniambia. About Shadrach. Kuhusu Shadrach. Meshach. And Abednego. Abednego. They are thrown in the furnace. Wanatupwa kwenye tanuru ya moto. Even on the furnace. Lakini katikati ya tanuru. They are worshiping God. Wanamwabudu Bwana. I see people worshiping God. Ninaona watu wakiabudu. And their husbands. Na waume zao. They are losing interest in kuchanga and pombe. Wanakosa ladha ya changaa na pombe. Worship God. Abudu Bwana. And let changaa die. Na wacha changaika kufe. Let drunkenness die. Wacha ulevi kakufe. Let drug and substance abuse die. Wacha miadarati kakufe. Worship the Lord. Maabudu Bwana. And your life shall be saved. Na maisha yako itabadilika. Worship him now. Maabudu sasa. Worship. Maabudu. Worship him now. Maabudu sasa. Worship. Maabudu. Worshiping some. Mwabudu yeye. Unless you need further revelation than that. Pengine unahitaji ufunuo zaidi ya hiyo. But it's not coming in this season. Kinaikuji kwa majira haya. Tonight. Siku wa leo. The Lord is releasing upon you. Bwana anaachilia juu yako. The power of worship. Nguvu ya ibada. Some of you are struggling with some things. Baadhi yenu mnang'ang'ana na mambo fulani. Your area of placement. Katika mahali nafasi muko. In the area of your calling. Katika maeneo ya mwito wenu. At your workplace. Katika mahali penu pa kazi. Some of you are struggling with the diseases. Baadhi yenu mnang'ang'ana na magonjwa. There is witchcraft in your marriage. Kuna uchawi katika ndoa zenu. I pray thee again. Worship the Lord. Ninaomba tena mkamwabudu Bwana. The shackles are breaking. Pingu zinavunjika. The chains are breaking. Pingu zinavunjika. Worship the Lord. Mwabudu Bwana. You are breaking through. Unapenya ndani. There is a man of God here. Kuna mtumishi wa Mungu hapa. Who desires the grace for the national level. Anatamani neema ya kitaifa. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. As you worship the Lord. Unapomwabudu Bwana. I release it upon you in Jesus' name. Na waachilie neema juu yako kwa jina la Yesu. Receive the grace now. Pokea neema sasa. As you worship the Lord. Unapomwabudu Bwana. On your knees. Kwa magoti. As you lift your hands. Unapoinua mikono yako. As you open your mouth. Unapofungua kinywa chako. Worship the Lord. Mwabudu Bwana. In that particular car. Eyo gari. I declare again. Natangaza tena. Receive the grace. Pokea neema. To break through. Ya kupenya. As you worship God. Na pabudu Bwana. Break through. Penya. Break through. Penya. Break through. Penyo. Break. Penyo. Break through as you worship God. Kapenya unapomwabudu. I see healing in the realm of the spirit. Naona uponyaji kwa anga ya roho. Coming upon the worshipers. Shuka juu ya waabuduo. Nyasaya mtetea anga mundu wa humu inamera. Mungu anayetetea watu wanaomsujudu. May you receive the grace now. Pokea neema. The Lord is visiting you. Mungu anakutembelea. Through the spirit of worship. Kupitia roho ya ibada sifa. Yes, worship from wherever you are. Maabudu popote ulipo. I see God is sending healing at home. Naona Mungu anatuma ponyaji nyumbani. Permanent healing now. Ponyaji wa kamili. Through the spirit of worship. Kupitia roho ya ibada. Through the spirit of worship. Kupitia roho ya ibada. The Lord is sending healing at home. Mungu anatuma ponyaji. The Lord is healing somebody at the hospital. Mungu anaponya mtu hospitalini. With you as a point of contact.
Kama wewe kama sehemu ya kiunganishi. Through the spirit of worship. Kupitia roho ya ibada. Worship the Lord. Mwabudu Bwana. Pastor worship God. Mchungaji mwabudu Bwana. Pastor worship God. Mchungaji mwabudu Bwana. Worship God. Mwabudu Bwana. Worship him now. Mwabudu Bwana. Worship him now. Worship. Mwabudu Bwana. Call him Father. Baba. Call him Father. Mwite Baba. Father. Baba. The lame are walking. Viwete natembea. Through the spirit of worship. Kupitia roho ibada. The blinds are receiving the sight. The blind are receiving the sight. Vipofu wanapokea macho yao. Through the spirit of worship. Kupitia roho ibada. The power of divination is dying. Nguvu ya uaguzi inakufa. Through the spirit of worship. Kupitia roho ibada. Worship the Lord. Mwabudu Bwana. Somebody is getting a job opportunity. Anapokea kazi. Through the spirit of worship. Kupitia roho ibada. Somebody receiving defense. Somebody is receiving defense from the Lord. Mungu anapokea kutetewa na Mungu. Through the spirit of worship. Kupitia roho ibada. Worship the Lord. Mwabudu Bwana. Worship the Lord. Mwabudu Bwana. Somebody's child is being healed. Mtoto wa mtu anapokea uponyaji. And delivered from substance abuse. From drug and substance abuse. Kupitia miadarati. Worship him. Mwabudu Bwana. Worship. Mwabudu Bwana. Worship. Mwabudu Bwana. Worship Jesus. Worship. Mwabudu Bwana. Worship. Mwabudu Bwana. Don't worry the opinions. Usijali kuhusu maoni ya watu. Don't worry the opinions. Usijali kuhusu maoni ya watu. Worship the Lord. Mwabudu Bwana. Don't worry the condition. Usijali kuhusu hali. Worship God. Mwabudu Bwana. Don't worry the happenings. Sijali kuzu matukio. Worship God. Mwabudu Bwana. Don't worry the circumstances. Sijali kuzu hali. Worship God. Mwabudu Bwana. Don't worry the opinions. Sijali kuzu maoni ya watu. Don't worry the opinions. Sijali kuzu maoni ya watu. Don't worry the situation. Sijali kuzu hali. Don't worry the happenings. Sijali kuzu maombi na vitu. Worship the Lord. Mwabudu Bwana. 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 Ariana officer. Worship the Lord. Worship God. Mwabudu Bwana. Worship God. Mwabudu Bwana. Yes, there is healing. Kuna uponyaji. There is healing. Kuna uponyaji. Through the spirit of worship. Kupitia roho ya ibada. Through the spirit of worship. Kupitia roho ya ibada. Through the spirit of worship. Kupitia roho ya ibada. Through the spirit of worship. Kupitia roho ya ibada. Somebody help me here. Nisaidie hapa. Ashas, get me something to kneel on. Mashemani, nisaidie. Spirit of worship. Roho ya ibada. Somebody get me the anointing oil. Spirit of worship. Roho ya ibada. Get me. Spirit of worship. Spirit of worship. Roho ya ibada. Spirit of worship. Roho ya ibada. By the power of the spirit of worship. Kwa nguvu katika roho ya ibada. Come on the altar, my daughter. Panda kwa madhabahu binti yangu. Come on the altar. Panda kwa madhabahu binti yangu. Come on the altar. Panda kwa madhabahu. Step on the altar. Panda juu ya madhabahu. Step on the altar. Panda juu ya madhabahu. Everybody worshiping the Lord. Just kneel down and worship God. Mwabudu tu Bwana. As I represent. That's it. Worship God. Mwabudu Bwana. Worship God. Mwabudu Bwana. For the sake of that woman. Kwa niaba ya huyu dada. Nothing is impossible. Hakuna kitu kisichowezekana. Nothing is impossible. Hakuna jambo lisilowezekana. Before the Lord. Mbele za Bwana. Just worship the Lord, it shall be well. Mwabudu Bwana ndani ya moyo wako. Shackles are breaking. Mbingu zinavunjika. Don't worry about the witchcraft. Don't worry about the witchcraft. Usijali kuhusu uchawi. And the sorcery. Na waganga. Don't worry about the guy, whatever the enemy could be. Usijali kuhusu kile adui amefanya. Worship God. Mwabudu Bwana. Worship the Lord. Mwabudu Bwana. Worship the Lord. Mwabudu Bwana. Makaba seke. Ninasikia katika anga ya kiroho. Bwana ko katika biashara ya kumtetea mwabudu. Kama kuna yeyote Mungu anaenda kutetea katika haya majuma.
ujira ni mtu anayemwabudu Bwana ninasikia katika anga ya kiroho kwa sababu ya roho wa ibada ni juu ya maisha haya uchawi na uadui wa shetani unapata kuharibika juu ya maisha haya katika jina la Yesu hapo ulipo piga magoti yako mwabudu Bwana ukisikia kuna machine lala hapo mwabudu Bwana worshiping worship mwabudu worship somebody let's stand up on your feet and worship God Father we are here to adore you Jesus Father, we exalt your name, my Redeemer. There's none like you in our life, God. Worship him. Umekuona si kila wakati Mungu wangu. Ba umesimama na simasia Yesu sifani zako Mungu wangu. Worship him. Mwabudu yeye. Wewe ni mzuri sana Mungu wangu baba. Sijui nitumie lugha gani kukushukuru Mungu wangu. Sijui nitumie maneno gani kukushukuru basi ya Yesu baba. Hallelujah. Bana sema tunyasante Yesu. Mkuu. Waweza yote. Hakuna Mungu kama wewe Wewe ni Mungu Waweza yote Hakuna Mungu kama wewe ni Mungu Holy name. You that were, has been, is, and is to come. Tonight, I confess about this life that is cancerous. Ambaye ako na saratani. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. I mention who you really are. Na Nataja wewe ni nani? You are God. Wewe ni Mungu. Before the angel said hallelujah. Kabla malaika wajasema hallelujah. Before David sang the first hymn. Kabla Daudi ajaimba wimbo wa kwanza. Before I was introduced to you. Kabla sijatangulizwa kwako. You are God. Wewe ulikuwa Mungu. Before the world was established. Kabla dunia haijaimarishwa. Before the heavens was established. Kabla mbingu hazijaimarishwa. You are so big. Wewe ni mkuu zaidi. That you can't fit on my calendar. Mpaka wezi
of both the heavens and the earth. Ya mbinguni na duniani. I'm a highly learned God. Mimi nimesoma sana Mungu. But I'm sorry, I cannot understand who you really are. Lakini siwezi elewa kwa ukamilifu wewe ni nani. Because even the 24 elders. Maana hata wazee 24. They have never understood. Hawajawahi kukuelewa. So the Bible says. Kwa hivyo Biblia inasema. When they bow down. Wanaposujudu. They come up. Na wanainuka. They see you in a different glory. Wanakuona kwa utukufu mwingine. Never seen you repeating your glory. Na wajaona ukirudia utukufu wako. You are God before I came into being. Wewe ni Mungu kabla sijakuja. You are God when I'm into being. Wewe ni Mungu nikiwa. And when I shall have time. Na hata wakati nitakuwa nimekufa. You shall still be God. Utabakia kuwa Mungu. You never age. Hauongezeki kwa umri. You never sleep nor slumber. Haulali wala kusinzia. Abba Father. Baba yangu. Tonight I worship. Siku leo na kuabudu. On behalf of this woman. Kwa niaba ya mwanamke huyu. Herself. Ambaye hawezi kujisaidia. Na humicha. Maka yana baba buse. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. As many as received him, kama vile wengi waliompokea, to them he gave the right to become the children of God. Aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. They were justified of God. Wakahesabiwa haki na Mungu. And so tonight in the name of Jesus. Kwa hivyo usiku leo kwa jina la Yesu. Father Lord, as we worship you. Baba napokuabudu. May this woman receive healing. Wacha huyu mwanamke akapokea uponyaji. And total deliverance. Na ukombozi kwa ukamilifu. Receive your healing, mama. Pokea uponyaji wako. Upon that throat. Kwa hiyo koo yako. Let it. Wacha ikakauke. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Upon this health. Juu ya hii afya. I speak the blood of Jesus. Tangaza damu ya Yesu. I speak at the better things than the blood of Abel. Bana nena mema kuliko damu ya Abel. Receive life now. Pokea uhai. Receive life. Pokea uhai. Life. Uhai. In abundance. Katika utele. Not as the world gives. Sio ile dunia inapeana. But as God would give. Bali ile Mungu anapeana. Tonight in the name of Jesus. Siku leo kwa jina la Yesu. I declare. Natangaza. You won't die before you are time. Hautakufa kabla ya wakati wako. For the mercies of God is your portion. Maana rehema ya Mungu ni sehemu yako. Yes. Dio. Let this virus die. Wacha hii virusi kakufe. Let this bacteria die. Wacha bakteria kakufe. In the name of Jesus, the Christ of God. Jina la Yesu Kristo mwana. Total healing now. Ko ponyaji ukamilifu. Total healing. Ponyaji kwa ukamilifu. Thank you God for the testimony. Asante Bwana kwa ushuhuda. For what you are doing now. Kwa kile unatenda sasa. Every manner of anxiety. Kila aina ya kuwa na every manner of fear. Kila uoga. We are protected. Out of your life, we plant the song of praise and the testimony upon your mouth with which you will overcome the devil in the name of Jesus. And again, Father, in the name of Jesus, the Christ of God, I anoint this woman. I anoint this woman. Nampaka mafuta. I anoint this woman. Nampaka huyu mwanamke. With the spirit of worship. Na roho ya ibada. With the spirit of worship. Na roho ya ibada. The Lord is healing you that you may praise him. Bwana anakuponya unapomsifu. The Lord is healing you that you may worship him. Bwana anakuponya ili ukamwabudu. The Lord is delivering you from the shackles of the witchcraft. Bwana anakukomboa kutoka minyororo ya uchawi. Is disappointed. Shetani anaaibika. The devil is disappointed. Shetani anaaibika. His devices are broken. Maana kazi yake na mbinu yake imevunjika. Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Receive your healing. Pokea uponyaji. And again, Father. Na sasa Baba. Upon everybody in this house. Kila mmoja kwa nyumba hii. The entire family of transforming grace. Familia nzima ya transforming those grace. Those here and those who are not here. Wale wako hapa na wale wasiokuwa hapa. Together with those other Father, the entire body of Christ. Pamoja na mwili yote ya Kristo Yesu. I pray in Jesus' name. Naomba kwa jina la Yesu. The Lord let them know show them your mercy. Bwana kawaonyeshe rehema zako. As they worship you. Wanapokuabudu. Beside their
kando ya vitanda vyao. Let them see your faithfulness. Wacha kaone uaminifu wako. Receive the gift of worship. Pokea kipawa cha ibada. And may your life be glorified. Maisha yako katukuzwe. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. I therefore receive this gift. Even pokea kipawa hiki. The offerings and the tithings. Zaka na sadaka. With thanks and a heart of gratitude. Kwa moyo uliojawa shukrani. And I pray may God show you honor. Naomba Mungu akuonyeshe heshima. As you go out. Napotoka nje. And as you come in. Unapoingia. In Jesus' best name. Kwa jina la Yesu. Amen. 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 Somebody celebrate the Lord. Ndio shangilia Yesu. Somebody celebrate the Lord. Shangilia Yesu. Somebody celebrate the Lord. Shangilia Yesu.